Na hivi taifa la Kenya likiendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha aliaga dunia hapo jana. Viongozi mbalimbali wanaendelea kutoa rambirambi zao wa hivi punde, akiwa gavana wa kaunti ya Bungoma kunradhi Kenneth Lusaka. Mwandishi wa habari kutoka kaunti ya Bungoma Duncan Koba anatuarifu zaidi. Gavana Lusaka amemtaja Magoha kama mtu mwenye msimamo na aliyesafiri idara ya elimu nchini wakati akihudumu kama mwenyekiti wa bodi ya kusimamia mitihani NEC, huku akizuia wizi wa mitihani kwa wanafunzi walioandikisha gredi za ajabu. Mimi namkumbuka kwanza kwamba wakati amekuwa kwa Kenya Examination Council, yeye ndiye ameleta ile tunaweza kuita hygiene katika Examination Council, kumaliza ile ufisadi ulikuwa kule. Mambo ya leakages ya mtihani ilikuwa imeenda juu sana. Grades, watu kwa shule walikuwa wanapata grades that looked abnormal. Alikuja aka streamline hiyo mambo. Na hiyo nafikiria ndio ilifanya mheshimiwa rais aliyestaafu Bwana Uhuru Kenyatta kuweza kumpa nafasi ya kuhudumia Kenya hii kama waziri wa elimu. Na katika elimu Magoha amekuwa very practical minister. Alikuwa anaingia kila mahali bila hata kujulisha walimu ama officers wake kwamba anaenda kule. Na hiyo ikachangia sana kuimarika kwa elimu katika nchi yetu ya Kenya. Katika wizara ya elimu nchini, mwenda zake Magoha atakumbukwa kwa kuanzisha mtaala wa CBC ambao umebadili mfumo wa masomo nchini. Wito sasa ukitolewa kwa waliorithi afisi hiyo kuendeleza masomo bora, hasa mtaala wa CBC ambao umeleta mihemko katika shule mbalimbali. Nataka tu niwaulize wale ambao wamebaki, wale ambao katika wizara hiyo, waige na waendeleshe ile kazi mheshimiwa Profesa Magoha alikuwa ameanzisha. Nakumbuka kwamba wiki jana nikitoka Nairobi tulisafiri na yeye kwa ndege, sikujua kwamba hiyo itakuwa safari yake ya mwisho mimi na yeye kukutana, na alikuwa anaenda nyumbani. Nafikiria pia ndio imekuwa safari yake ya mwisho kwenda nyumbani akiwa hai. Kwa hivyo mimi ninamkumbuka sana, pia hata nikiwa speaker ni mtu ambaye hata alikuwa akiitwa kwenye bunge alikuwa anakuja na alikuwa anaelewa sana maswala ambayo alikuwa anaulizwa. Kwa hivyo tutamkosa, lakini ile tunaweza kumfanyia ni kufanya elimu iwe bora katika Kenya hii, ndipo tutakuwa tunamkumbuka kila wakati. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Bungoma DB Tobias Hisa ameelezea mchango wake waziri Magoha, hasa wakati alipotembelea shule hiyo akiwa waziri wa elimu, pamoja na kujenga madarasa matatu ili kukidhi idadi kubwa ya wanafunzi katika shule za msingi, shule hiyo ikiorodheshwa ya tatu nchini kwa wingi wa wanafunzi. Tuko na madarasa matatu kwa hii shule courtesy of the professor mwenyewe. So sisi kama shule hatukuwa tunamwangalia tu kama waziri wa elimu wetu peke yake, bali tulikuwa tunamwangalia kama rafiki wa hii shule. Na kila eneo hili huwa wanasema kwamba shule ya Magoha. Sisi kama shule we are really badly hit by the death of the Professor Magoha. Yeye kwa umbali ama kwa usemi mtu angemwona kwamba was a very harsh leader, but I can tell you beneath his heart he was a very loving minister, very loving father and kila kitu. Vile wengine wamesema ni yeye tu pamoja na former minister waziri Matiang'i ambao waliimarisha matokeo ya elimu katika nchi yetu. Before that kila shule ilikuwa inaamua tu kutoa matokeo yake kulingana na vile walipenda, but they too reinforce everything na to crown it all. Professor Magoha alihakikisha kwamba kila kitu kilikuwa shwari. Huku taifa likiendelea kuomboleza kifo cha msomi na waziri ambaye alipenda kazi yake, ni sadifa kuwa Profesa Magoha ameaga dunia siku ya maadhimisho ya elimu duniani, kifo hiki kikisadifu taaluma yake na mapenzi yake katika elimu bora. Dan Karkuba, Mzalendo TV, Bungoma.